Nini? Wale wageni wetu wote wanaotoka nchi jirani wanakuja katika kaya zetu, tuhakikishe wote wamefuata utaratibu wa nchi wa kuingia na kuishi nchini. Tunaelewana? Hiyo ikiwa ni sambamba na wale wa Tanzania wote ambao wameoa raia wa kigeni. Kama unajua mke wako ni raia wa kigeni, basi uhakikishe anaishi Tanzania kwa kufuata utaratibu. Na utaratibu uko wazi kisheria kwamba lazima awe na pasipoti halali ya nchi anayotoka, uwe umefunga naye ndoa halali. Baada ya hapo unafika ofisi za uhamiaji, tunakupa kibali cha kumruhusu kuishi naye. Tunaita hati ya mfuasi, ama kwa Kiingereza wanasema dependent pass. Hiyo hati ya mfuasi inadumu kwa kipindi cha miaka miwili. Hiyo inakupa wewe uhalali wa kuishi na yule raia wa kigeni kama mkeo. Na tena ukiwa muumini mzuri wa kuwa unatengeneza hizi hati za mfuasi mara kwa mara kwa mkeo kwa miaka kadhaa, unapata faida wakati wa kuomba uraia wa huyo mkeo ama mmeo. Tunaelewana? Kama hujafuata hizi taratibu ambazo nimezitaja na unaishi na mwanamke kutoka nchi jirani, basi ujue unaishi na muhamiaji haramu. Maana yake ni nini? Tutakuja tutamkamata mkeo kwa kuingia nchini na kuishi kinyume na sheria, lakini vile vile tutakukamata na wewe mume wake kwa kumuhifadhi muhamiaji haramu. Ndio utaangukia kule sasa kwenye miaka 20 jela. Tunaelewana? Tunaelewana? Mwisho nataka niwakumbushe tena, nimezungumza sana, natumai tumeelewana. Lakini nataka niwahakikishie wale vijana wote wa bodaboda ambao wanaendesha maisha yao kwa kupitia wahamiaji haramu, watafute shughuli nyingine ya kufanya. Tumetajiwa pale na mtendaji, kuna mazao kadhaa ya kilimo ambayo yanamea katika eneo letu la Mkikomero. Ni afadhali tukaenda kuwekeza jasho pamoja na nguvu zetu kwenye hayo mazao kuliko biashara ya uhamiaji haramu. Tunapozungumzia uhamiaji haramu, tunazungumzia usalama wa nchi yetu. Tuko sawa? Mwisho, bodaboda nikikukamata uko na muhamiaji haramu, hautorudi tena hapa Mkikomero. Hiyo nakuhakikishia. Hautorudi hapa tena Mkikomero, itakuwa ndio mwisho wako. Mtakutana huko na wazazi wako baada ya miaka 20 huko. Tunaelewana? Mkikomero oye. Asante sana. Ni kweli kijiji cha Mkikomero kipo mpakani na kuna wananchi wengi wana changamoto kulingana na mambo ya mpakani. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa, asante sana. Kwa kifupi naomba kuelezea mambo manne. La kwanza, ili tuweze kufanikiwa kupata NIDA ni lazima tuwe na nyaraka zinazohitajika. Sisi NIDA, ili tuhakiki taarifa za mtu mmoja mmoja, ni lazima uwe na viambata muhimu. Cha kwanza, kwa wale ambao wamezaliwa mwaka 80 mpaka 2000, ni lazima uwe na cheti cha kuzaliwa, uwe na cheti cha shule na namba za NIDA za wazazi. Kwa nini tunasema namba za NIDA za wazazi? Ni kwa sababu uraia unaanzia kwa wazazi. Sisi watoto hatujajileta, tumeletwa na wazazi. Sawa jamani? Kwa lazima wazazi wetu waweze kupata NIDA na mtoto naye aweze kusajiliwa. Lakini vile vile tunapoelekea kutakuwa na usajili wa watoto wadogo kuanzia mwaka 0 na kuendelea. Yule mtoto mdogo chini ya miaka 18 hawezi kusajiliwa kama wazazi wake hawana namba za NIDA. Kwa hiyo ninawaomba kata ya Mugoma mjiandae kwa hilo. Wazazi wote tupambane kupata namba za NIDA ili tuje kuwasaidia watoto wetu huko mbeleni. Sawa jamani? Jambo la pili, kuna changamoto mbalimbali kwa wale ambao walijisajili awali. Ninaomba nimkabidhi maelekezo mheshimiwa mtendaji wa kata, kwa wale wote wana changamoto ambazo zinahusu NIDA ambao walisajiliwa awali, watamuona mtendaji kata. Lakini naomba tu mfuate utaratibu wa mawasiliano. Mtaanzia kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji akikusanya majina yenu pamoja na namba zenu za simu, atapatiwa mtendaji kata. Mtendaji kata atatuma kwenye grupu la viongozi ambao yuko dasi, yuko DC na wengineo. Sisi tutafanyia mchakato, tutatoa mrejesho kupitia mtendaji kata, atawaletea majibu huku. Tuko pamoja jamani? Jambo jingine ni kuwa na utayari wa mazoezi ya NIDA. NIDA tunapopata budget za kuja kwenye vijiji au kata, tunakuwa tunapanga ratiba. Kwa mfano kata ya Mugoma tunapewa labda siku 3. Lakini tunapokuja ndani ya zile siku 3, wananchi hamjitokezi kwa wakati. Badala ya kusajili lile lengo tulilopewa,
tunaishia kufeli, hatuwapati watu wanaostahiki. Sawa jamani? Kwa mazoezi ya NIDA yanapotokea katika level ya kata au kijiji, ninawaomba wananchi mjitokeze kwa wakati. Tuko pamoja. Jambo jingine, tuko mpakani huku. Wapo watu wana tabia si nzuri, wanachukua vijana kutoka nchi jirani, wanawalea na wanawapambania wapate vyeti vya kuzaliwa, wapate NIDA. Ni makosa na kukosa uzalendo. Kwa ninaomba tubadilike jamani. Sawa? Asante. Nawasilisha mkuu. Asante. Mimi naitwa Salum Saidi Mnundulu, ni afisa mazingira, natokea kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira halmashauri ya wilaya Ngara. Kwa dakika mbili hizi naomba niwape taarifa njema. Mkikomelo mmekuwa mnahifadhi mazingira, lakini nawapa taarifa ya kuhifadhi kibiashara. Kwa maana kuna mradi unategemea utakuja kwenye mikoa yetu ya kanda ya Kagera ya biashara ya hewa ukaa. Kwa maana miti ya mazao, tunasema agribusiness. Yale mazao kwa maana miparachichi na mikahawa. Kuna kampuni zitakuja kuwasajili kwa ajili ya kuingizwa kwenye mpango wa kulipwa kwa kufanya kilimo cha uhifadhi. Kilimo cha uhifadhi maana yake ni nini? Dunia sasa hivi inakumbana na ongezeko la joto kutokana na uzalishaji unaotokana na nchi zilizoendelea. Kwa hiyo sisi tunaolima mazao ambayo hatuyavuni, mathalani mparachichi utakaa miaka mingi na mkahawa utakaa miaka mingi, tunachangia kuondoa ile hewa ukaa na kufanya hewa safi iendelee kuwepo. Kwa hiyo sasa kuna mifuko ya kidunia imeanzishwa huko duniani, wale wenye viwanda nchi zilizoendelea wanachangia hela ili kuweza kuwasaidia wenye kilimo cha uhifadhi, kuwatia moyo. Ndio maana inaitwa carbon credit. Kinachotakiwa sasa, mimi niwasisitize muendelee kupanda miti ya kibiashara, kwa maana parachichi na kahawa. Si mbaya ukipanda kibiashara paini na kalitusi, lakini hiyo parachichi na kahawa ndio ina fedha nyingi kulinganisha na nini? Na hizo kalitusi na nini? Na hizo paini. Kwa maana unatumia muda mwingi kulinda zao lako, na tofauti na mazao ya kuvuna. Ukikata paini, maisha yake yanakuwa yameisha muda mfupi, kama miaka 4-5, lakini parachichi tegemea itakaa miaka mingi. Kwa maana kuna faida kwa anayelima kibiashara kuliko anayelima kimiti ya mbao. Kwa hiyo mimi niwasisitize tu, miradi ipo ofisini kwetu pale kutikana na uratibu ofisi ya mkoa. Kampuni zitakuja kwa ajili ya biashara ya carbon credit, hususan kwa wakulima wenye mazao ya muda mrefu, kwa maana mazao ya miti ambao kwa kiteknolojia ndio inanyonya hewa nyingi. Mimi niwasisitize tu, kama ulikuwa na mipango ya kulima, miche kigaiwa, wewe panda, itunze, na wenye faida na wale miti ambayo itakuwa imepandwa chini ya miaka 5. Wale ndio wana asilimia kubwa kupata hela nyingi kuliko mikubwa, kwa sababu unaochipukia ndio unanyonya kaboni nyingi kuliko uliokomaa. Asante. Pamoja na kwamba tuko kwenye kipindi cha msimu wa mvua, naomba tujitahidi kwa nafasi hii ndogo ya jua inayopatikana tukaushe mazao yetu vizuri. Tunaposhindwa kukausha mazao yetu vizuri, kuna changamoto ya sumukuvu inajitokeza kwenye mahindi yetu. Na sumukuvu ina madhara makubwa kwenye afya zetu. Madhara ya haraka, yani kila chakula ambacho kina sumukuvu haraka ni pamoja na kuharisha, kuumwa kichwa, akina mama wajawazito mimba inaweza ikatoka kwa haraka ukila chakula ambacho kina sumukuvu. Lakini madhara ya muda mrefu ni pamoja na kansa. Napata kansa za ngozi kutokana na changamoto ya sumukuvu. Kwa hiyo tujitahidi tukaushe mazao yetu vizuri. Mahindi yetu tuyakaushe vizuri. Ukaushe kiasi kwamba ukikamata ile punje ya mhindi, ukingata ikatike bila kunata kwenye meno. Tuko pamoja jamani? Tulihemu wana Mkikomero. Mkikomero oye. Lakini jambo jingine la kusisitiza hapa ni kwamba pia serikali kupitia waziri mkuu alishauri, ametusisitiza wakulima kwa yale mavuno tutakayoyapata tuzingatie kutunza akiba ya chakula nyumbani. Tusiuze mazao yote. Mwisho wa siku tukajikuta kwenye familia tunayumba kichakula, hatuna chakula. Kwa hiyo tuuze kiasi, lakini kiasi kibaki kwa ajili ya kuhakikisha kuna usalama wa chakula nyumbani. Lakini pia tuko kwenye msimu wa upandaji wa maharage. Kwa wale ambao bado wanaendelea na upandaji wa maharage, tujitahidi tukamilishe, kwa sababu watabiri wa hali ya hewa wametuelekeza kwamba hizi mvua tunazoziona zinanyesha
zinaenda kukamilika mwezi wa 5 wiki ya 3, na leo tuko mwezi wa 3 wiki ya ngapi? Ya 2. Kwa hiyo tukienda mwezi wa 3 wiki ya 3 tunakuwa tumebakiwa na miezi 2 tu ya unyeshaji wa mvua za kutosha. Kwa hiyo tutumie fursa hii iliyobaki kidogo kwa sasa hivi kupanda zile mbegu ambazo zitakomaa kwa muda mfupi. Na bahati nzuri katika mbegu zetu hizi nyingi za mchanganyiko tunazozifahamu, na ninyi ni wenyeji, ni wakulima wa siku nyingi, tunafahamu mbegu ambazo zinakomaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tutumie fursa ya kupanda sasa hivi mbegu ambazo zitakomaa kwa muda mfupi, ili hata mvua itakapotuacha ile mwezi wa 5 wiki ya 3, unyevunyevu utakao kuwa umebaki pale uyasogeze hayo maharage yaweze kukomaa vizuri. Tuko pamoja ndugu zanguni? Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwaombe ndugu zanguni wakulima, tumebahatika, serikali imetupendelea Ngara, imetuletea maafisa kilimo. Mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea maafisa kilimo 14. Na miongoni mwa hao maafisa kilimo, mmoja wao ndio tumemleta katika kata hii ya Mugoma kwa kuhudumia kijiji cha Muruvyagira pamoja na kijiji hiki cha Mukikomero. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba asimame kwa wale ambao hawamtambui. Huyu ndio afisa kilimo wetu wa kijiji, yuko hapa kijijini kwetu Mukikomero, na pia na kijiji cha jirani hapa Muruvyagira. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa changamoto yoyote utakayokutana nayo kwenye masuala ya kilimo, usisite kumuona afisa kilimo, na hakuna gharama yoyote ya kumuona afisa kilimo ili aweze kwenda kukusaidia kwenye shamba lako. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Nasema maendeleo yetu, kodi yetu, maendeleo yetu. Jamani, kodi ni wajibu wa kila Mtanzania. Kila raia ambaye ana umri wa miaka zaidi ya 18 anayefanya shughuli yoyote ile ni wajibu kulipa kodi. Kodi ndio kila kitu, ndio maendeleo yetu. Kila kitu mnachoona kinafanyika nchini, uwe usalama, barabara, sijui viwanja vya ndege, ni kodi zetu sisi. Kwa hiyo yani msije ukaona labda unavofuatwa au nini ukaona labda kodi, nalipa kodi kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya maisha yako wewe. Kwa hiyo mimi langu ni kama mawili tu. Kwanza nawakumbushia, sasa hivi tuko kwenye yale makadirio ya mwaka. Hizi biashara zenu ndogo ndogo ndio mwisho ni mwezi wa 3 tarehe 31. Tunaomba mfike. Tulikuja hapa Mgoma wiki 2 zilizopita. Nafikiri kuna wengine kupata nafasi. Kwa hiyo tunaomba mfike wilayani ili muweze kukadiliwa. Kwa wale mnaofanya biashara, utakiwa kufanya biashara kienyeji, njoo. Alafu tuna dawati pale vile dawati maalum kwa ajili ya kuwawezesha wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Sio kana kwamba watu wote mnaofanya biashara lazima mlipe kodi. Wengine mnakuja ili tuwe na takwimu, tuone nchi inaendaje. Sababu vile tunatoa ushauri serikalini, yani maendeleo ya biashara yakoje. Kwa hiyo ni muhimu tukawa na data hata za nyinyi wadogo wadogo. Kwa hiyo ni muhimu mkaja, sababu kiwango kuanzia 0 mpaka milioni 3 kwa mwaka mzunguko wako ulipi kitu chochote. Ulipi chochote. Kuanzia milioni 4 mpaka 7 ndio unalipa 100,000. 7 mpaka 11 utalipa 250,000. Huko kwingine tunazidisha 3.5% ya ile mzunguko wako. Kwa hiyo tunaomba muweze kujitokeza, wale mnaofanya biashara zozote zile ndogo ndogo muweze kuja kulipa kodi. Ni hayo tu. Kodi yetu, maendeleo yetu jamani.